yani Sataranji. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Sataranji maarufu Chest Home nchini Equity walipoteza mechi ya kwanza msimu huu baada ya kufungwa alama 3-2 na Knight katika chuo kikuu cha Cooperative cha Kenya. Equity walikuwa wameandikisha ushindi mara 12 mfululizo. Wapenzani wao wa karibu Marvin's Tacticians nao walipoteza kwa mara ya kwanza msimu huu walipofungwa alama 4-1 na Lighthouse Alpha. Ushindi wa Marvin's ungewahakikishia nafasi ya kwanza, lakini bado wamesalia pointi 2 nyuma ya Equity. KCB ni ya 3 kwenye jedwali ikiwa na alama 36 nyuma ya Equity. Katika ligi daraja la pili, Tricky Anchors waliwapiku waliokuwa vinara chuo kikuu cha Nairobi baada ya UN kuhangaishwa dhidi ya klabu ya Westlands. Kinyang'anyiro cha kupandishwa daraja ni kigumu, huko Tricky Anchors wakiwa na pointi 53. Those are really good team. It was a tough game considering we needed to at least win the game so that our team can get promoted. This season has been different in terms of the level of competition. The Premier League games, it's usually hard to know which team is going to win, so there have been major upsets there. Also, the level of walkovers we used to experience in the recent past, teams have really improved. Kwa taarifa hiyo ya